Oh. Sasa. Tisho tuko na mkutano ya bwanga ya UDA. Mm. Mm. Ya UDA. Eh, chama UDA. Mm. Chama UDA unajua inahusiwa na kina na kina Susan. Mm. So walikuwa wamepigia mimi ndio walikuwa wamepigia simu. Mm. Walikuwa wamepigia USPD. Eh. Mm. Sasa huyu huyu ndio tuko naye huyu Paul Kibet ndio chama wa party leader. Mwenye nimemwacha huko milimani. Mm. So anasema nikuje hii utue ubaki na copy utuwekee stamp alafu sasa stamp sitakuwekea mimi sasa unajua uje kwa ofisi. Sasa alafu Simone imesema utusaidie na askari askari enhancement. Then alafu askari wangapi? Any number will provide lakini alikuwa anasema 4. Mm. Then and wadosi wako aware. Kutakuwa na watalipa wata askari. Mm. Na yako different. Sasa yeye tuna USPD kwa hivi. Hiyo sasa ndio ameniambia nikuje nikuachie information. Ndio that USPD amesema mpelekea copy ya letter yake. Sasa ya hawa watalipa the askari na yako different. Na USPD. Na USPD differently yote. Ako very aware in fact atamwongea na huyu Paul Kibet. Huyu unaitwa nani? Jeremy. Jeremy Toroitich. Avade. Ni tumekutana na yeye hapa hii shule ya mtoto mali wangu anasomea. Sasa alikuwa atanasema anataka askari wa 4. Mm. Atachukua tu hawa showground sasa. Si ni showground. Showground exactly. Ni hapo tu milimani. Yes, sir. Ni mkutano ya UDA hiyo ndio wameandika. Mm. UDA yeah. Ni ina kwa watu ya London Ward. UDA. UDA. Mm. Ni chama cha UDA. Ni chama ya Susan Kihika. Ya Wilbaru. Ya Wilbaru. Ruth. Mm. Tuko naye. Ni kijana huyu ametumwa. Yes sir. Mm. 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 Hata sija sign ndio nimesema kwanza nikupigie. Alafu tutaongea nao asubuhi. Yes sir. Wacha nitaenda na hizi barua. Alafu tutaongea atanipea na niko na namba ya huyu ya simu nitampigia asubuhi. Alafu niigoje feedback sasa. Sawa bana. Ameniambia nipigie asubuhi. Asubuhi. Yeah. Oh. Mimi leo swacha mimi nunua hapa 07. Then utanunua wewe toa M-Pesa. Haina shida. Haina shida hata kwa M-Pesa. Haina shida. Haina issue. 1000 tu natuma lunch sapa. 07 10 38 34 37 10 38 34 20. Mimi kuna kuwa na issue kweli kama kijana wako. Si unajua sasa sisi tunafua toa. Sasa hii pesa ulitoa wapi? Jane. So nitakuja nikuwa nataka ukisign nitachukua copy moja. Unajua mkutano kama hizi ya political wakubwa mpaka wajue. Sasa usipigia ameniambia wacha kwanza consult. Mm, sawa. Asubuhi nitakwambia. Sawa. Mm. Sawa. Sawa. Asante. Okay. Aya.